watuktalu liljamaa bilwahid, na litauliwa kundi kwa kumuua mtu mmoja. Ikiwa waliomuua ni watu wengi, jamaa wamekusanyika watu 20, watu 30, kijiji kizima, mtaa mzima au mji mzima wamekusanyika wakampiga mtu mpaka wakamuua, basi wale watakaokuwa wamepatikana na ushahidi itakapokuwa kwamba umetimia kwamba wao ndio waliomuua, basi watauawa wote hata kama wame 200. Na hii pia imekuja katika hadithi aliyopokea Said ibn Musayyab rahimahullahu ta'ala kwamba kuna mtu katika watu wa Sanaa aliuawa. Umar radhiyallahu anhu akaua watu 7 katika watu hao. Anna insanan qutila bi Sanaa, kuna mtu mmoja aliuawa Sanaa. Faqatala wa anna Umar qatala bihi 7 nafar, na kwamba Umar radhiyallahu anhu akaua kwa sababu yake watu 7. Waqal, kisha akasema, law tamala alayhi ahlu Sanaa laqataltuhum bihi jami'an, lau walikusanyika juu yake watu wa Sanaa wote wakamuua yule, ningewaua wote. Kama lau ingekuwa ni watu wote wa Sanaa ndio walimpiga wakamuua yule, ningewaua wote. Hadithi imepokea Ibn Abi Shayba katika Musannaf, hadithi ameitaja al-Imam Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf. Kwa hiyo watu wasije wakafanya kwamba kwa sababu kauawa na watu wengi basi hakuna kitu. Mfano wake ni kama vile, kwa sababu ya ujinga wa watu, yapigwa kelele mwizi, ingine na mtu Muislamu muhimus sala, sio naye atoka na fimbo yake, yule atoka na panga lake, yule atoka na mkuki, fulani mwizi, kila mmoja apiga kivyake. Hao wengine wakimbilia petroli iliko, wengine watafuta matairi. Kwa hiyo wale wote walishiriki katika jambo lile. Hata yule ambaye hakupiga alimpa mwenzake fimbo tu kammalizie katandike, au wewe ulipiga kidogo tu mwanzo, lakini umepiga, umeshiriki katika kumuua, umeshajisha watu. Nyote nyinyi mnapopatikana katika Uislamu nyote mnauawa, kwa sababu mwizi hukumu yake si kuuawa, yule mmemuua madhuluman. Na hii dhulma inatokea sana katika ulimwengu, hasa katika nchi zetu hizi. Mtu ameiba kuku atauawa, mtu kaiba baskeli atauawa, mtu ameiba ng'ombe atauawa, mtu kaiba kikombe atauawa. Ala kulli hal, yani dimaul muslimin au dimaul nas zimekuwa ni kitu hakina thamani, na watu wanachukulia kwa kawaida. Bwana wakome bwana, wamezidi sana hawa. Kwa hiyo na yeye anatia nguvu katika swala lile, ni makosa. Dimaul nas, na lau kama sheria ya Allah ingekuwa imesimama, basi mambo haya yangekuwa hayako. Mwizi amepatikana, kama yeye ni mwizi wa kawaida, atakatwa mkono wake wa kulia. Amepatikana tena bado anaendelea kuiba, atakatwa mguu wake wa kushoto kwenye Kaaba, katika al-Kaabain atakatwa. Akiiba tena ima atafungwa au viboko. Hakuna kukatwa mikono yote na miguu yote, umefahamu? Kwa sababu inakuwa ni min khilaf. Hivi ndio ilivyokuja na sahaba, ndivyo na tafsiri, mkono wa kulia na mguu wa kushoto ndio mwisho. Lakini mathalan kama ameua na akaiba, huyu sasa atasulubiwa, atauawa kusulubiwa. Amefanya uharamia, kwa hiyo kuna ngazi. Kama ni jambazi sasa hukumu yake ni nyingine, kuja na silaha ameshika watu. Kwa hiyo wewe utafanya hatua ambazo zinakubalika kisheria. Daf'u as-sa'il iko. Ama mwizi tu, mwizi huyo ajikane kaiba nini, na wewe umo katika mkumbo wapiga. Kama ni qisas, damu yake wewe utakwenda nayo siku ya kiyama. Wewe ni mas'ul na damu yake siku ya kiyama. Atakapokuja mtu huyo akiwa analalamika kwamba ameuawa, na wewe utakuwa ni mmoja katika watu walioua. Na nafafanua zaidi jambo hili kimauidha kuliko darasa ya kifiqhi, kwa sababu ya hali ilivyokuwa sasa hivi katika mjitama. Tena mara nyingine mtu anaweza akaamua tu kama amekusanya na mwenzake apige kelele mwizi, na si mwizi. Na watu kwa ujinga wao wakitoka wao hawaulizi kaiba nini, kafanyaje, basi
watapiga wataua. Sallallahu alaihi wasallam.